Wafuatao ni wasifu wa Darwesh Sheikh Rocket pamoja na maisha yake. Wasifu na historia fupi ya marhum Sheikh Rocket, Allah amrehemu. Utangulizi. Sheikh Darwesh Ali bin Musa, maarufu kwa majina ya kuswali Nnaleke, Sheikh Rocket au Majnunu, alikuwa mmoja wa watu waliobeba historia ya kipekee katika Uislamu wa Afrika Mashariki. Maisha yake yalijaa mabadiliko makubwa, kutoka uaskari hadi Darweshi, kutoka Ukristo hadi Uislamu, na kutoka maisha ya kawaida hadi kuwa alama ya dawa, tasawuf na juhudi za kuamsha imani kwa maelfu ya watu. Kuzaliwa na malezi. Sheikh Darwesh Ali bin Musa alizaliwa mwaka 1928 au 1930 kwa mujibu wa baadhi ya riwaya, katika kijiji cha Mumburu, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, kusini mwa Tanzania. Alikuwa katika jamii yenye mchanganyiko wa dini, na katika ujana wake wa awali alikuwa Mkristo, jambo lililompa ufahamu mpana wa mazingira ya kidini kabla ya kuingia katika Uislamu. Maisha ya ujana na kazi ya uaskari. Katika ujana wake, Sheikh Darwesh aliingia jeshi la polisi la Tanganyika, akahudumu katika maeneo mbalimbali ikiwemo Arusha na baadaye Lindi, ambako alifika kuwa mkuu wa kituo cha polisi cha Lindi. Pamoja na taaluma ya uaskari, alikuwa mtu wa tafakuri nyingi, mwenye kuvutiwa na masuala ya dini, watu wa kiroho na utafutaji wa ukweli wa maisha. Kukutana na mashekh wa tasawuf. Akiwa Arusha alikutana na Sheikh Darwesh Mtimkavu, wali mashuhuri wa Tariqatul Qadiriya. Alivutiwa sana na mwenendo wake wa kiroho, tabia njema, ukarimu, jitihada za kueneza Uislamu na tasawuf. Uhusiano huu ulimfungua mlango wa safari yake ndefu ya kiroho, kusilimu na mwanzo wa dawa. Siku moja akiwa Dar es Salaam, alipita eneo la Mburahati karibu na makao makuu ya Tariqatul Qadiriya, ambako Al-Habib Sheikh Muhammad bin Nasr rahimahullah alikuwa akitoa darsa. Darasa hiyo ilimgusa sana moyoni hadi akaamua kusilimu. Baada ya kusilimu alipewa ijaza, alikabidhiwa silsila na bendera ya kuitangaza tariqa. Hapo ndipo alianza kujulikana sana kwa kauli yake maarufu, kuswali Nnaleke, yaani usiache kuswali, kuacha uaskari na kujitosa kikamilifu kwenye dini. Mwaka 1966 akiwa na umri wa takriban miaka 36, katika kipindi cha Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliamua kuacha kazi ya uaskari, kujitosa kikamilifu katika dawa, tasawuf na harakati za Kiislamu. Alipeleka ijaza ya Qadiria kwa Sheikh wake Said Swaleh Izzuddin Moshi, ambapo ilithibitishwa rasmi na kupewa ijaza kamili na bendera ya kuitangaza dini na tariqa, ndoto ya Alam na safari ya kihistoria. Mwaka huo huo wa 1966 alipata ndoto akimuota Sharif Habib Swaleh Jamalullahi rahimahullah akimuamuru, uje Lamu, Masjid Riyadha, ufike maqam na kaburi langu. Ingawa hakuwa amewahi kufika Lamu wala kumjua Habib Swaleh, alianza safari ndefu: Mtwara kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Tanga, Tanga kwenda Mombasa, Mombasa Malindi, Mamburui, hatimaye Lamu. Safari hii aliifanya kwa miguu, maloli na magari ya lifti, bila kuwa na pesa mfukoni. Alipofika Lamu, alipokelewa na Al-Habib Said Ali Badawi, mjukuu wa Habib Swaleh, ambaye baada ya kusikiliza ndoto yake alimpa ijaza ya Tariqatu Alawiya, bendera ya pili ya Alawiya na ya Habib Swaleh. Ziara za visiwani na kurudi Tanzania. Baada ya Lamu alifanya ziara ya kidini katika visiwa
vya Pate, Siu, Ndau, Kizingitini katika ardhi za Wanabahani na Wabajuni. Aliporudi Tanzania, alimjengea mama yake msikiti wa kwanza wa makuti na manyasi kijijini Mwamburu. Baadaye msikiti huo ulijengwa kwa matofali na mabati, na mama yake alipofariki alizikwa mbele ya msikiti huo. Ndoto ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na safari za hija. Mwaka 1966 alimuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, utanizuru Madina na utahiji zaidi ya mara 40. Japokuwa hakuwa na mali, kila mwaka alijikuta yupo miongoni mwa mahujaji. Kutokana na hali hiyo, watu wakamuita Sheikh Rocket, yaani kana kwamba anaruka hadi Maka. Amehiji mara 50 mfululizo. Kwa sababu ya dhikri yake ya kudumu la ilaha illallah, watu wa Makka walimuita Majnunu, yaani mwenye mapenzi makubwa kwa Allah. Ujenzi wa msikiti na jihadi ya ardhi. Sheikh Rocket alifanya juhudi kubwa kupigania ardhi ya Waislamu Ndanda, Mtwara dhidi ya Roman Catholic Church. Katika mzozo huo, rais wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifika binafsi na kuwakabidhi Waislamu eka 5 za ardhi. Ndipo Sheikh Rocket akajenga msikiti mkubwa wa Ijumaa Ndanda, mita 40 kwa 20, ukiwa na maguzo ya zege, bati 300 na zulia lenye thamani ya zaidi ya milioni 5. Msikiti huu uliungwa mkono na wafadhili kutoka Tanzania na Oman na uliwekewa wakfu kwa Maulana Sayyid Muhammad Nazim Al-Haqqani An-Naqshbandi. Aidha, alijenga misikiti 7 au zaidi na shule kubwa ya Kiislamu Mwamburu. Bado haijakamilika. Dawa, tasawuf na athari zake. Alihubiri vijijini na mijini: Mtwara, Lindi, Rufiji na Chingwea, Dar es Salaam, Dodoma na kufika hadi Msumbiji. Inakadiriwa amesimamisha zaidi ya watu 50,000. Baadhi yao aliwachukua hadi hija. Alisambaza misahafu, juzuu na vitabu vya dini na twarika katika maeneo mengi ya vijijini. Familia. Sheikh Rocket alioa wake 6, alikuwa na watoto 40 na wajukuu 75. Ziara za wanazuoni na mawalii. Alikuwa mpenzi mkubwa wa zawia za wanazuoni na makaburi ya mawalii katika maeneo ya Lamu, Mamburui, Kenya, Zanzibar, pwani ya Tanzania. Ijaza alizopata. Alipewa ijaza 4: Qadiria, Alawia, Shadhilia, Tijania. Uradi aliyopenda zaidi ulikuwa ya Latif. Maneno ya hikma. Katika mawaidha yake alikuwa akisisitiza kuwa balaa nyingi za binadamu zinatokana na viungo viwili alivyoviita DC na DO, yaani tumbo na tupu, akivifananisha na wakuu wa serikali. Kufariki kwake. Darwesh Sheikh Ali bin Musa alifariki tarehe 19 Januari 2026 katika hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania. Hitimisho. Sheikh Rocket alikuwa askari aliyebadilika kuwa darwesh, Mkristo aliyesilimu na kufikia daraja la kuwa wali, maskini wa mali lakini tajiri wa imani. Aliishi na kutekeleza kauli yake maarufu, swala nnaleke, usiache kuswali. Allah amrehemu, amkubalie juhudi zake na aujalie umma watu wa mfano wake, amin. Imetayarishwa na ukurasa wa Ustadhi Muhammad bin Sharif Saidi bin Abdallah Al-Bidh.